ajira, uwezo mdogo wa kupambana na msongo wa mawazo, kutojiamini na kuondokewa na mtu wa karibu, vimetajwa kuwa ni miongoni mwa sababu kubwa zinazochangia magonjwa ya afya ya akili, huku kundi la vijana likielezwa kuathiriwa zaidi na matatizo hayo. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya magonjwa yasiyoambukiza, Dr. Martin Andrea, ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili hospitali ya Rufaa mkoa wa Morogoro, amesema magonjwa hayo yamegawanyika na kuzitaja baadhi ya dalili za ugonjwa huo kuwa ni pamoja na kujitenga, kuzungumza mwenyewe sambamba na kulia bila sababu. Vyanzo ya matatizo ya akili vimegawanyika katika sehemu tatu: sehemu ya kijamii, kisaikolojia na kimaumbile au kimwili. Labda nitoe na mfano mmoja mmoja. Sehemu ya kijamii ni yale matatizo ambayo yanatukuta kwenye jamii. Kwa mfano, kukosa ajira, kuondokewa na mtu wa familia, maana yake amefariki, labda ni ajali, vita na vurugu. Sawa, kwa mfano wakati mwingine watu wanapoandamana, yale yanayotokea yote yanasababisha watu wanaweza kupata matatizo ya akili. Kimaumbile, kisaikolojia ni ule uwezo hafifu wa mtu kupambana na msongo wa mawazo, kwamba ana uwezo mdogo hafifu wa kupambana na msongo wa mawazo. Ile inaweza kusababisha upate matatizo ya akili, lakini pia uwezo mdogo wa kujiamini. Watu waliokuwa wengi wanashindwa kujiamini katika kufanya vitu vyao katika maisha ya kawaida. Ukiwa na shida kama hizo unaweza kwenda kwenye matatizo ya akili. Kimwili ni magonjwa, sawa, magonjwa yote yanayosumbua binadamu yanaweza kusababisha matatizo ya akili. Lakini pia kimwili kuna yale ya kibiolojia, kwamba unazaliwa kwa... Kwa upande wake, mganga mfawizi wa hospitali ya Rufaa mkoa wa Morogoro, Dr. Rita Liamuya na Faraja Rutambi, ambaye ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza manispaa ya Morogoro, wamesema jamii imezoea kupima magonjwa ya kuambukiza ikiwemo malaria na virusi vya ukimwi, lakini kuwa waoni umuhimu wa kupima magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo kisukari, saratani na moyo, hivyo kusababisha kifo. Lakini ni kubwa hasa kwa sababu hata tukiangalia katika hospitali yetu ya Rufaa ya mkoa wa Morogoro, magonjwa mengi ambayo yanaongoza pale OPD, magonjwa haya yasiyoambukiza. Inaanza magonjwa ya nani, ya shinikizo la damu, ikifuatiwa na magonjwa ya nani, ya kisukari, na nini kwa takwimu tulizonazo.